Jinia wa Kenya, saa ni wakati mwafaka. Muamke, muangalie ile makosa ilifanyika hii barabara. Kasi sasa kwa drainage, hasa hapa kwetu Juja, hasa hapa Weybridge. Ile makosa ilifanyika ya drainage, na msi hii ni wakati mwafaka. Mtutegenezee hapa kwa sababu hiyo ni jukumu yenu. Sisi hatuwezi tukategeneza maji, tunatoa maji huko, inakuja na kwama hapa. Kama iko chana mlikuwa mnaweka ipite ngapo ile ingine, ni kasi yenu mkuje muangalie, muitoboe. Kama mlikuwa mnakata maji yede huko, lakini hii maji hakuna wakati itasubua sisi kama wakazi hapa, na ni kazi ya mtu wa Kenya angefanya hiyo kazi yake. Sijaenda kazi kwa sababu mimi ni dereva. Ile kazi nafanya pale kwangu, gari nimeweka nje, parking nimeweka hapo nje kwangu. Maji ilikuwa imefunika kila mahali. Hiyo gari ukitoa hapo ni hivyo. Hiyo story yake imeisha. Kwa sababu ikifuta maji ni hivyo, hiyo engine unaweka chini, pesa kidogo hapo ni 120,000 ndio iweze kurudi kazi. Leo na hesabu hasara maradufu, na hata sio mimi peke yangu, naona kama ni wengi kwa sababu hiyo project kama madereva 4. Yeah.